tunaanza kubadilisha. Tunapoanza maombi ni muda ambao tunaanza kubadilisha kilichokuwa kinatutawala kisitutawale. Kwa usiombe kwa sababu unajisikia, omba kwa sababu unawajibika kutunza utawala. Lengo la Mkristo yeyote ni kuhakikisha utawala wa Mungu unatawala upitia yeye. Anasema nimeomba kwa mfano wetu na kwa sura yetu wakatawale. Kwa unajua kabisa wokovu sio dini, wokovu ni utawala wa Mungu. Kila wakati kuna kitu kinakutawala usipoomba, hata kama unajua unajitawala wewe. Hakikisha unaomba, utakapoomba ndio security au ndio mazingira yenye uhakika kwamba unatawala wewe pamoja na Mungu. Lakini usipoomba kwa sababu una fedha au una nini, sio kwamba unatawala. Hakuna kinachoweza kukupa garantii kwamba wewe ni mtawala pasipo mawa. Usijisumbue na neno lote, bali katika kila neno kuomba na kusali. Amen. You are blessed.